Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu. Tulikuwa na mfululizo wa somo ambalo linaitwa Yusufu, Arimataya na Nikodemu. Nikazungumza kwa mapana sana katika kitabu cha Yohana 19 na ule mstari wa 38 mpaka 42. Nikazungumza kwamba Yusufu Arimataya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa hajulikani, unknown person. Kwenye macho ya watu alikuwa ni unknown person, lakini kwenye ufalme wa Mungu alikuwa sio mtu ambaye hafahamiki. So kuna watu ambao wapo makanisani, sisi tunaweza tusione mchango wao leo, tukaona hawafanyi chochote, lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Kumbuka Yusufu Arimataya nilizungumza, ndiye ambaye alienda kuomba mwili wa Yesu utolewe pale. Na nikazungumza kwamba ni watu wangapi wapo tayari kuficha aibu ya kanisa. Kuna wakati kanisa inapitia kwenye aibu kubwa. Kumbuka huyu aliomba mwili wa Kristo, manake aliomba mwili wa Yesu ili aufiche. Alificha aibu ya Yesu. Hasa ninazungumza pia kwa habari ya Nikodemu. Naye Nikodemu kwenye huo mstari wa 39, Biblia inasema akaenda Nikodemu naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3. Anasema akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata latri 100. So hawa watu wakafanya hivyo vitu vikubwa. Tulitegemea ambaye anaenda kuomba mwili wa Yesu wao ni wanafunzi wale 12, 11. Kumbuka Yuda alikuwa tayari ameshajinyonga. So walioenda kuomba mwili wa Yesu ni watu wengine tofauti. Na huyu Nikodemu ndiye ambaye alimpaka Yesu manemane, alimpaka Yesu udi, alimpaka na michanganyiko tofauti tofauti. Manake baada ya Yusufu Arimataya kuutoa mwili pale juu, kuna watu ambao Mungu ameinua watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao si hatutarajii. Kuna watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kusaidia kanisa. Kuna watu ambao Mungu ameinua kwa ajili ya kuficha aibu ya kanisa. Kuna watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kubeba kanisa. Kuna watu ambao kupitia fedha zao, kuna wakati kanisa linataka kupita kwenye aibu kubwa. Kuna watu ambao ni wakina Yusufu Arimataya. Kuna watu ambao ni Nikodemu, ambao wanaonekana wakati ambao wengine hawakuweza kuonekana. Kumbuka huu wakati nimezungumza, hakuna mwanafunzi wa Yesu alionekana, wala wazazi wake, wala baba yake wa kumlea Yusufu hakuonekana kwenda kuomba mwili wa Yesu. Hawa watu hawakuogopa kwamba chochote kinaweza kikawapata, lakini walienda kuomba mwili wa Yesu. Tamani na wewe uwe kama Yusufu Arimataya. Yusufu hakujulikana huko nje, hakufahamika na watu, lakini ufalme wa Mungu ulimjua. Ni watu ambao walifanya vitu licha ya kwamba hawakuwepo hata kwenye listi, lakini walifanya mchango mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Shalom.